Haram wa Masjid Taqwa Ilala Bungoni. Nami kama mshiriki katika semina hii ambayo imebeba maudhui kubwa ya umoja na mshikamano baina ya Waislamu na namna gani tunavyoweza kushirikiana na wasiokuwa Waislamu. Mchango wangu maimamu wenzangu tumechangia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa faraka katika jamii ya Kiislamu kwa sababu zifuatazo. Mimi kama imamu katika msikiti, anakuja mtu msikitini, anakuja kuzungumza, awe ni muhadhiri ama ni ustadhi, nampa nafasi bila ya kujua anataka kuzungumza nini. Na unaona ya kuwa siwezi kumuuliza, anasimama msikitini, anatoa maneno yanayopelekea Waislamu kufarakana, zogo linalipuka msikitini, na wewe imamu unashinda kuzuia baada ya hapo, kwa sababu wewe ndio ulompa nafasi ya kuzungumza. Imamu ana haki ya kuuliza, unataka kuzungumza nini msikitini kwangu? Nataka nizungumze ubida wa khitma? Ndio, hapana. Hapa hitaji mazungumzo hayo. Hapa kuna watu wanasoma khitma katika msikiti wangu. Nataka kuzungumza uharamu wa maulidi? La. Lazima imamu adhibiti msikiti wake. Nimesoma fatwa pia ya Sheikh Abdul Aziz bin Bazi rahimahullah, anasema sala ya janaza ikipelekwa msikitini, amiri wa swala hiyo ni imamu wa msikiti, sio baba, sio kaka, kama tulivyozoea kabla ya kuswalia imamu anauliza ruhusa kuswalia. La, wewe ndio imamu wa msikiti. Ikiwa maiti ataswaliwa nje ya msikiti, hapo ndipo kuna watu wanatangulizwa, lakini ndani ya msikiti lazima imamu asimamie swala ya janaza. Yeye ndio imamu wa msikiti. Iweje mtu aje ghafla saa 7 kasoro dakika 2 aombe nafasi ya kuzungumza alafu imamu umruhusu? Akija msikitini anakuja na jambo jingine, anawagomanisha Waislamu, anaondoka ameshamwaga sumu, na ile sumu inaenea katika jamii. Huu ataitwa khurafi. Siyo ni khurafi au ni ghurafi. Huyu ataitwa kadha wa kadha. Yote haya ni makosa. Kwa hiyo maimamu wenzangu, ni lazima tuidhibiti misikiti. Msikiti si mahala pa kuswali peke yake. Chimbuko la harakati zote linatokea msikitini. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, pia maimamu, tuzidi kujielimisha, tuzidi kusoma. Tusome madhahibu za Kiislamu tupate kujua. Imamu sitoshaki na elimu alikuwa nayo, sema mimi basi tu asome. Akimwona mtu kama alivyosema shekhi wangu, akimwona mtu amenyosha mikono ajue ama atakuwa ibadhi ama atakuwa Shia ithna asharia ama atakuwa Maliki huyu. Ndio maana kaachia mikono. Akitikisa kidole atajua huyu ni nani. Hapana ugomvi. Kwa hiyo kule kujua kutatusaidia pia kuondoa faraka katika jamii ya Kiislamu. Na jambo la mwisho, wasiokuwa Waislamu ambao ni Watanzania wenzetu, tunaishi nao katika Tanzania hii, lazima tuishi nao kwa amani. Hayo ndio mafundisho ya dini yetu. Ni kweli itikadi ya Uislamu, asiyekuwa Muislamu ama atakuwa ni kafiri, atakuwa mushrik, atakuwa ahli kitabi, madamu si Muislamu. Yapo majina mengi ya mtu ambaye si Muislamu, lakini jina lilokuwa zuri na jina ambalo linakubalika ni kumuita ama atakuwa Mkristo ama atakuwa utamuita ahli kitabi. Hii haina maana kama utakataa kama yeye si Muislamu. Ikiwa utamuita huyu ni ahli kitabi au utamuita Mkristo, ataridhika na jina hilo, na dini yako inakwambia muite hivyo, kuna ubaya gani kama utamuita hivyo? Lazima umuite kafiri? Nataka nileweke vizuri hapa. Sikusema shekhe amesema leo tusiwaite makafiri. Hawa si makafiri. La, sijasema hivyo. Kwa mfano, mathalan, sisi aliosaidia kwa kiasi kikubwa kupata kiwanja cha msikiti wa Bungoni si Muislamu, John Chiligati. Si Muislamu. Aje katika msikiti wangu sio ufunguzi, na tunakusudia kumwalika wakati wa utambulisho wa sasa, niseme sasa kushotoni kwangu kuna ndugu yetu fulani bin fulani ambaye ni Muislamu wenzetu, na hapa katikati hapa
tuna waziri ambaye ni kafiri huyo. Ikiwa nitamwita huyu bwana mwenzetu ni Mkristo wa dhehebu la Catholic, jina zuri na taridhia, kweli si kweli? Nitakuwa nimekosea wapi kwa mujibu wa imani yangu? Lakini bwana huyu mwenzetu ni kafiri huyu. La, sifanye hivyo. Hivi baba yako, muda umekwisha, wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.